nini? Kwani tete vimpigane? Eh. Hasla wewe kwa vita utawezana kweli au utajigarilia tu? Hasla amejiodoa. Anaonekana hataki vita plezo. Hii inaonekana umefurahia hadi ukajipigia makofi. Ebu tulia, pigine kuna chenye amekupangia. Wewe cheka tu na unaona venye Hasla amefula hapo. Ebu tumsikie huyu bradhangu kutoka kule Kiambu. Tusikie chenye anasema. We are on our own. Tuanze kujipanga sasa. Na tuko chonjo. Ala. Ala. Na tuko rada. 2022 ni mbali. Tafadhali subscribe.